Vabandu wa Cape Garden Mulembe. Mulembe zwa. Mulimoyo. Nataka kuambia kwamba Mulembe Nation tumeamua. Mara hii tuko na William Simiyu Ruto. Kwa ulirizane bandu base. Mwati matako. Wewe amwe chikavi. Bas. Hapa niko na Boni Halwale. Alafu atapatia huyo mjamaa, alafu atapatia, si mnajua huyo anaitwa Didmas Baraza. Valua! Valua! Kata, kata. Kata usiogope. Kata Ruto, kata. Kata Halwale, kata. Chenga, chenga. Kwenda Raila, kwenda kabisa. Bana Beru, kwa heshima kubwa, ninamuomba kura ya President of Kenya 2022, bandu wa Murulanga Kakamega, mukubiri William Simiyu Ruto. Mukubira wina! Mukubira wina! Wananchi, vile mnajua kura yenye tunaenda, ni kura ambayo will make or break Kenya. Sahi, wewe kijana wa matatu uko hapa, boda boda uko hapa, unaona mahali bei ya mafuta imeelekea. Mukitaka hiyo vitu tubadilishe, we must bring new thinking in the leadership of Kenya. Wananchi, ninajua kwamba kuna mtu mwenye atakuja hapa amwambie kuna kijana fulani kutoka area hii ambaye anapingana na Ruto. Let me tell you the truth. Race ya 2022 iko kati ya wanaume wawili. Mmoja ni yule wa vitandawili anaitwa Raila Amolo Odinga. Wa pili anaitwa William Simiyu Ruto. Hao wengine wote hawatafuti kura ya kuwa rais. Wanatafuta nafasi ya kuendelea kwa nafasi ambazo waliwachiwa na mababa zao. Na wewe kwa sababu baba yako hajulikani, wewe mama yako hajulikani, wakati ndio huu mimi Halwale nimeshikana na Ruto. Mimi mtoto ya Changabrua, Ruto mwenye alikuwa anauza kuku, watu kama nyinyi tunataka kumuinua. Thank you very much, Mheshimiwa Washiali. Kibukare na hamjambo. Nataka msalamie kwa hewa Kibukare ni hamjambo. Kibukare ni mrembe. Kibukare ni chamke. Sisi tunawaheshimu sana kama viongozi kwa sababu ni hapa Kibukare ni peke yake. Mkale anaitwa Makoha na Mluya anaitwa Koskei. Kwa hivyo mtu akija hapa anatuambia manana ya ukabila aende kwake. Ama namna gani? Tuko pamoja. Nataka kusema jambo moja. Nataka mnisikie. Ikiwa wewe utasalamiana na jirani yako na watoto waweze kupata shida, wachana na hizo salamu. Asante sana na Mungu awabariki. Watu wa Kibukare ni Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Enyi ndugu sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Raila kaja mbele kuvunja vunja uchumi, kuharibu haribu biashara. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Raila aende Bondo, aende afue samaki. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi. Mungu awabariki sana.
Pale nyuma niko na mheshimiwa John Waluke wa Sirisia. Pigeni makofi. Na kule nyuma niko na Caleb Kositanyi wa ngambo hiyo. Na niko na bwana Mabonga mbunge wa kutoka Bumula. Na niko na mheshimiwa Kapondi kutoka mheshimiwa kutoka Mount Elgon. Na niko na huyu mungwana anaitwa Kawanjiko mbunge wa Kiambaa. Mnataka huyu akiambaa? Huyu Kawanjiko. Eh, watu wa Kikale hamjambo? Hamjambo tena? UDA? UDA, tunasema kazi ni kazi. Niwashukuru sana kwa sababu najua mlituombea sisi kuna mlima, tumeshikilia UDA, tumejipanga na Hustler Nation. Nini umejipanga? Asanteni sana na Mungu awabariki. Aya, hebu tuelewane. Sawa sawa. Mnanielewa? Mimi nataka hivi. Najua hapa kuna watu wa boda boda. Sina namna hiyo. Najua hapa kuna mama mboga. Mimi nataka wewe mama na wale mama wote wa mama mboga hapa muandike majina yenu. Sawa sawa. Na mimi nitamwambia mtu yangu ya mkono anaitwa Faruk atakuja hapa. Alafu niwapangie vile mtafanya hiyo biashara. Sawa sawa. Mnanielewa? Mnanielewa? Alafu niwapangie vile mtafanya hiyo biashara. Sawa sawa. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi lakini mwani...